Ni wapi pameandikwa nguo za mtoto za mama Motesia? Ni wapi pameandikwa hivyo? Kwani nini wakikuyu wanafanana shida gani? Nikuulize, nini umenisamoni hapa? Nini umefanya umerudi kunitafuta? Okay babe, ni babe, hiyo ilisha kitambo sana, hiyo ni story ya kitambo na ilisha hivyo. So umenitia nini exactly? Amekufanya nini ule mwanamke? Okay. Ule mzuri mrembo kabisa ako na shape, anajua kupaka makeup, amekufanya nini na umerudi kwangu? Okay. Ameamua kuniacha. Oh. Lakini nilijua bado unanipenda na ulikuwa unafikiria wewe ndio unajua kuacha kabisa. Ni ukweli unaona Mungu siku hizi haezi vaa long, anatumia short, anavanga short. Ulikuwa unafikiria pia uwezi achwa? Baby, I'm sorry. I'm very sorry. Unani babe? I'm very sorry to you. Na umerudi kuni babe? Cause amekufanyia nini? Ama hizo shida hizo vitu unapenda kupea wanawake mimba, unawapea watoto hujui kuwashughulikia. Hiyo ndio imekurudisha. Unafikiria sai? Umeona vile niko sai? Wewe unatuliza nini? Ni wapi pameandikwa mama Motisia kamba? Wacha ujinga. Unanigonga. Nitakugonga wewe mama wewe. Hii ni uzi ya mtoto wangu. Unajua mtoto mdogo ananikiwa nguo hapo. Unakuja kwa nini? Si mtoto wangu sasa, mambo ya mtoto wako inakuja wapi na kamba? Kamba ijaandikwa jina la mtoto wako? Nikupate hapa. Lakini walisema niangalie vizuri. Wherever you go, wherever you niangalie vizuri ama nisimame. Unaniona saa hii? Unafikiria naweza kurudisha? Unafikiria naweza kukubali tena? I hope una act. Zile vitu ulinifanyia zote. Wacha nikwambie kama tulikuwa tuna act kitambo. Sahi sasa nakwambia ukweli. Huna nafasi yoyote kwa hata kidogo kwa moyo wangu. Nilikutoa, nilikutema, nilikutapika. Hauna nafasi yoyote kwa roho yangu. Umerudi kufanya? Baby, acha uinjilisti. Mimi nakupenda. Na naisha ngimetokea mpya inasema na kulombo tog. Kumbe wewe bado tu ule tu sije inajua hata kuna kitu umechange. Nilikuwa nafikiria ukienda kwa ule mwanamke ako na pesa hata kutengeneza, hata kufanyaje. Maskini umerudi hivyo hivyo. Nikupate. Kwanza naanika, umenipata nikianika na nitaanika. Owe kate utadu. Nitakunyonga. Nitakunyonga. Chukua hizi madasta. Utadu. Na wachange ujinga. Nitaanika. Mwenzangu nimetengenezwa. Ah, usiniambie. Alafu unataka kuanza kuniambia ati wewe nini? Umeolewa ama bado uko single? Nakakuwa single. Nakakuwa single vile unaniona. Lakini suna joke tu please. Wacha nikwambie kitu moja. Saa hii ni upgrade, sina shida na sinanga ubaya na mse. Naweza kufanyia favor. Unaweza kusikia? Naweza kufanyia favor. Nani boyfriend yangu ako na gari. Alafu anashindanga kipeleka car wash, but naweza kupea job niongee na yeye azini uko unakamu kuosha hiyo gari. Utadu na wachange ujinga. Nitaanika. Wewe ni mama kisirani. Hata juzi nilisikia bwana yako akikupiga. Ulikata duster ukanini ukafunga mtoto napi kwa nini? Na nini ni? Duster. So unachungulianga mama. Kujeni mama wa plot, kujeni msikie hii. Junaona kitu inaweza kusaidia saa hii ni kukupea job. So unaweza kumkoshanga gari ya boyfriend yangu. Hiyo nitakuwa nimekusaidia sana. Hiyo ndio kitu nitakuwa nimeoffer, nitakuwa nimekusaidia sana. Lakini mambo na mapenzi huwezani. Tafuta pesa kwanza. So unaweza kuja uoshange gari usave pesa ndio utapata demo. Juu mapenzi huwezani. Umesikia? Hiyo huwezani. Kama uko tayari na kufanya kazi unaweza niambia. Lakini kama unaniambia story na mapenzi hiyo hata sioni. Okay. Tunajua watu wanajua kupenda, tunajua. Okay, sitaki mapenzi. Na umekuja nini? Nilikuwa nataka kama uko kwenye naweza pata rent ni vacant. Kama naweza kuja ni. So ungetaka kunishtua, ungeniambia unatafuta plot. Bado unaenda kwa vacant. Wewe hata utabaki tu kwa nini ex tu. Wewe utabaki ku rent, hao. Kama ni vacant unatafuta si plot. Wewe itabidi umekuja kuosha gari. Hakuna kitu kingine unaweza fanya. Sijui na waste time nini hapa. Mtoto haga safi. Maneno mengi kama mtu wa ibada. Shins. Hata ulifunja matandiko yangu last Waluya na minini mizigo. Tulisikia. Ulikuwa unasikia bwana yako.
kwani unataka bwana? Unamtaka? Usiwezi mpenda. Woo! Huyo siwezi mtaka. Eh, na ulikuwa unasikiliza nini? Siwezi mtaka. Ulikuwa unasikiliza nini? Bwana yako. Kwanza mtoto juzi niliona bwana yako. Niliona nitakugonga. Niliona bwana yako. Nitakuchapa na wasema naye. Tokeni msikie, niliona bwana yake na gambut. Venye iliingia tu hivi, mguu venye ilikuwa inatoka hivi kwa hiyo gambut. Kai. Niuliza unaoshanga bwana yako gambut. Na moshanga hadi ndani. Matosheka. Zilikuwa chafu. Kwa sasa juu jaoleka, umezalia watoto hapa ujaoleka. Ni wangu, ni wako, si wangu. Eri mimi niko na bwana. Nishikwambia unisaidie na kitu. Hawa anatembea kuna miguchuma. Hadi hawavandi viatu. Ah, wacha kuhepa hiyo story ya duster. Kufunga mtoto duster. Hakuna. Mimi mtoto mwenye kufunga mtoto duster. Nilisikia bwana wako akikuuliza. Na nini shida? Hadi nimfunge pampers, hadi mfunge duster. Shida yako ni gani? Enda ubaya watoto viatu. Hata hii duster niambie ukweli. Ulikuwa unataka kuchukua nini ukate ingine si ndio? Nisikupate hapa. Nisikupate hapa. Si ndio? Nisikupate hapa. Niambie ukweli, ulikuwa unataka kuchukua. Mimi nitaki ujinga. Hakuna.